Timu ya taifa ya voliboli ya para wanazidi ama wanaendelea na maandalizi katika uwanja wa Kasarani ili kujiandaa kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2023 kwenye michezo ya Paralympic itakayoanza tarehe 3 hadi 12 mwezi wa 9. Michezo hiyo itafanyika kule Accra nchini Ghana. Kutoka kwa katibu msimamizi mkuu wa mpira wa voliboli hapa nchini, Nicholas Lagat, anasema kwamba Kenya inatazamia kumalizia medali katika michezo hiyo itakayokaribia ama itakayokaribisha Paralympic ya 8. Sasa humu ndani saa hii vyenye tuko tunajiandaa, tuko saa hii na vijana chupukisi wenye tunajua kwamba mazoezi vyenye umeshika, hatuna wasiwasi saa hii vile tunaenda compete na Rwanda. Rwanda nizi ni wale watu wenye umekaa sana, but saa hii nowadays tuko na vijana barubaru wenye na move, wenye na block, wenye na attack. Sasa hatuna wasiwasi, tunaenda kupambana nao. Mara hii hatujiandai kuenda kuwa namba 2 ama namba 3, tuna ile tunaangalia kuenda kufocus kuwa namba 1. Tumekuwa tukikuja namba 3 East Africa, na raundi hii tunaamua kuwa wapinzani wetu wakubwa wamekuwa Egypt na Rwanda, na raundi hii tunaenda kuwachapa. Tumejiprepare kabisa, hata kama tumekuja na challenges, tumekuja tuko na residential camp, kila mtu anajipanga vile ana train, vile anakuja kwa uwanja, hakuna mahali ya kulala, kila mtu amejisimamia. Lakini unajua ile kitu yenye unapitia magumu lazima utie bidii. So kwa hivyo tuta make Kenya yetu proud. Tulikuwa na an independent selection panel, everything was done transparently, and we trust that of course given an opportunity we will represent Kenya well and will emerge victors not only in Accra, Ghana, but of course we'll also be the victors in the upcoming world championships that would be held in Cairo, Egypt later this year.